Baada ya marehemu kuzikwa Chamanzi, masimango yaliendelea kwa tabia mbaya aliyokuwa nayo. Mwana fedheha hiyo baba? Fedheha kubwa sana. Lakini nasikia ya kwamba marehemu alikuwa anawanyandua kwa sababu alikuwa anatumia ulozi. Yani unamaanisha alikuwa anapiga kazi za Sumbawanga huku kwetu. Sasa kaka, tusifiche, unamaanisha nini? Yani taja ni timu ipi ambayo ilikuwa inatumia ulozi. Maana ukificha ficha, kuna watu watajua ni Manchester City, kuna watu watajua ni Real Madrid, kuna watu watajua ni Barcelona, kuna watu watajua ni KMC. Sasa niambie, timu gani ambayo ilikuwa inatumia? Ni Yanga. Yani unataka kumaanisha kwamba Yanga wanaloga? Yani hata siku walivyo wanyandua kwamba walikuwa wamewaloga? Kumbe jamaa wana uchawi wenye nguvu jamani. Kwa unataka kuniambia kwamba inafikaga muda yani Gamondi na Yaokwasi na Diara wanapaa kwenye ungo? Vibaya mno. Kaka, tusije tukafungwa kaka, maana serikali hayamini uchawi. Wewe kaka wewe kwani una ushahidi gani? Umetozwa faini ya shilingi milioni 12 kwa sababu ya kuroga. Milioni 12. Mungu wangu. Sasa kaka, ngoja nikuulize vizuri. Siku ya Azam unamaanisha hawakuroga? Waliroga kama kawaida yao. Yaani kumbe kila mechi wanaloga. Na ile mechi Azam waliroga. Inaonekana uchawi alikuwa ameshika beki. Baada ya kuwa ameroga ile mechi, mambo yakaendaje? Bahati mbaya. No. Haikuwa na bahati mbaya. Kama walifanya makusudi, ilibidi mchawi akamatwe, apigwe, afe, atemewe mate na kupigwa moto. Ngoja ni kuache kidogo. Baada ya bahati mbaya, mambo yakawaje? Azam. Kaka, tunajua. Azam alikamata ile ndumba, akaifinyanga, mwishowe akamnyandua mwanaume. Sasa kaka, wewe kati ya yale matukio yote, ni kipi ambacho kilikufurahisha zaidi? Kipigo cha nyuma mwiko. Kaganga kaongo. Mganga amewatapeli. Mganga alikuwa sio mganga wao. Inawezekana alikuwa ni mganga wenu ninyi. Ndio maana mganga akafanya ujanja ili kusudi mambo yawe magumu. Mganga aliwadhulumu. Lakini Yanga umetisha. Yanga imetisha tangu nazaliwa. Naangalia mpira, ligi ya Ulaya, ligi zote duniani, sijawahi sikia kitu kama hiki kuhusiana na mambo ya ulozi, yani kuhusiana na mambo ya uchawi. Kiukweli naongea kutoka moyoni, na hapa nasema sijawahi ona mambo kama haya. Imekuwa timu ya kwanza duniani kufungwa na Azam kwa sababu ya uchawi. Naomba support yako, subscribe my YouTube channel 248MF. Together we are. Marehemu alifariki siku ya Jumamosi tarehe 2 mwezi Novemba, mwezi wa 11 mwaka 2024. Ilikuwa ni masaa 1 jioni kasoro. Marehemu alipatwa na mshtuko kwa kuchomwa mshale mkubwa sana na mwamba mmoja aitwaye Sibrisila. Kiukweli marehemu alikuwa anatisha sana. Ameua watu wengi sana bila hata kuchomwa kisu hata kidogo. Sana alaki!
kaka, chamanzi kumepoa, nani kawa poza? Triple Silva. Mambo ni magumu. Lakini kaka, hivi kweli pale, sikurugopo na ule mwamba mdaka mishane kabisa yani. Nikiangalia upande huku, kijani wamepoa. Nikiangalia huku, kijani wamepoa. Nikiangalia mbele, kijani wamepoa. Miamba mieupe tu inang'ala. Lakini kaka, huko kuna watu wanateseka. Kila mtu atateseka kwa wakati wake. Acha wateseke, ndo wakati wao. Kama Manchester City amepigwa na mwamba Bournemouth, je, Yanga ni nani asipigwe na Azam? Kaka, hapa kwetu Katavi ni saa 8 usiku tukitazama boli hapo Chamanzi. Mpo saa ngapi? Saa 11 kamili saa za Afrika. Safi sana. Kaka, walitamba sana. Sasa leo wamekufa. Kuna watu wanafurahi sana. Sasa kaka, mimi nataka nikuulize swali. Umejifunza nini kutokana na kilichotokea hapo Chamanzi? Mtoto atumwi dukani, mtoto alali na pesa. Hilo kaka tunalijua. Mtoto huwa analala na mavi na mkojo kwenye Pampers. Hey. Oya kaka, marehemu kafa. Kufa tu. Ah, kumbe. Kaka anasema kufa tu. Hivi ni fair? Sio mbaya, siku moja. Siku moja mnapigwa. Safi sana. Lakini kaka, unajua Azam wamefly, lakini kuna watu wamefly zaidi. Unawafahamu hao? Tunaona na sura, unajua haziwezi kujificha. Wanafahamika bwana sende mbali. Wapo Msimbazi. Kaka, naomba nikuulize swali. Umeshaona leo mwamba kafa. Je, msimu huu nani bingwa anayebeba kikombe? Mimi ninachoamini bingwa wa ligi kuu msimu huu anakuwa Simba Sports Club. Mashujaa ya Kigoma na Simba Sport Club. Dakika ya 96, nyongeza zimeisha. Refa maliza mchezo. Uende kwenye redio la mwisho. Hapana, no, mimi siamini. Yaani hapo hadi goli lipatikane. Shida ni moja. Kwani kaka, hizo dakika za nyongeza ni kwa ajili ya nani? Ni faida ya Simba bado. Kumbe ni faida kwa Simba. Bwana, kama ni faida kwa Simba hapo dole. Unyama mwingi. Lakini kaka, muangalie. Naona hapo mashujaa wanararamika. Na muda umeisha, bodi inasoma 96 na mapointi pale ndugu yangu. Alafu sasa, unajua kwa nini wanararamika? Wanajua ili game wameshalimaliza. Kazi kwisha. Bwana, na wakidraw. Ubingwa kwa heri. Kona nyingine. Kona tena. Hii ni hatari. Hapo sasa ndo mtu anaenda kuumia. Hiyo dakika ya mwisho kaka. Hivi blaza, ngoja kwanza nikuulize swali. Kwa nini hawa mashujaa wa Kigoma wanalazimisha draw na wanaendelea kukaza fuvu afu wanalalamika? Shida ni ipi? Kulinda heshima ya uwanja wa Lake Tanganyika na kulinda heshima ya wazee mapigo na mwendo. Wewe, yani mashujaa amepanda daraja juzi, anataka kumkazia mnyama Simba. Yani Simba dude kubwa. Jitu mnyama. Yani hapa iko hivi, hata kwa goli la mkono, hata dakika za nyongeza za ziada, goli lazima lipatikane. Ona. Weso! Nilisema, mashujaa, nendeni mkavue samaki. Kwa mnyama uwezi kutoboa, utoboi. Zipo huwa dakika za nyongeza juu ya nyongeza juu ya nyongeza. Hapo utoboi kaka. Kwani kilichowaponza nini? Dakika mwisho inakuwa chungu kwa wazee wa mapigo na mwendo. Mimi nilisema baba ni baba, jamani muelewe. Baba ni baba. Huko. Kwani hapa ni wapi? Ni kwa Mkapa au ni wapi? Uwanja wa CCM Lake Tanganyika. Haya ni maajabu kabisa kidogo.
Ila nimekubali kuna mwamba karuka kama Cristiano Ronaldo kabisa yani. Ukiangalia kimo alichotumia. Jamani, tuongee ukweli, ni Cristiano Ronaldo. Yule mwamba yule jamani, yule mwamba. Dude kubwa limepaa hewani kutafuta goli la ushindi. Kimoja cha nguruwe. Kimoja cha pigi. Umeona alivyo luka juu? Likwenda juu Steven Dese Mukwala. Hao sasa ndio mastreika wanaohitajika kupewa vitu kama Ballon d'Or. Wewe unaferi wapi? Chungulia kidogo hapo mwamba alivyo paewani. Afu chuma kama chuma. Mepapa. Kamba chuma mashujaa kwenu. Kudada deki. Striker mrefu kuliko goli. Kumbe mwamba mrefu kuliko goli. Mashujaa meatimba jamani. Mume yatimba. Mwamba limeona kapaa. Kapaa kaenewani. Karuka. Liruka kaweka tu wa. Hilo liko wazi. Asiye na mwana akabebe kuni. Mashujaa, rudini ziwa Tanganyika mkafanye uvuvi ambao sio haramu, mkavue samaki. Kaka hayo wameshayatimba, wamebana wakaachia. Wakawa wamekanyaga moto ule uko umefunikwa kwa pumba. Walete hao. Kimoja cha pigi. Embu sasa tuanze. Mashujaa. Makocha. Hao wote. Sukuma ndani. Baada ya hapo, ziwa Tanganyika na lenyewe. Sukuma ndani. Uwanja uliochezea mechi. Na refa pia. Pamoja na malenzimeni. Wote. Sukuma ndani. Bila kusahau shabiki wote waliokuwa wanaiombea Simba njaa. Uwe mzee. Kijana, katoto, baba, mama, shangazi, mjomba. Kama ulikuwa unamuombea Simba apoteze mechi dhidi ya mashujaa. Na kuomba mheshimiwa, hao wote. Sukuma ndani. Kwa mwisho kabisa ni wale shabiki wa mashujaa waliokuwa wamejipaka marangi usoni. Halafu pale jukwani wako. Chikichi, chikichi, chikichi. Sukuma ndani wote.